will make you untouchable. I said to make you untouchable. I said to make you untouchable. The anointing that you have received this morning, it will make you untouchable. I have never prayed. One day, and I was a Catholic. I was Catholic. Mtoto bado. Nilipenda Mungu tu. Nilipenda Mungu na nilikuwa nataka kuwa father. Father. Lakini nashukuru Mungu kwamba hiyo father ilienda hivi ikakuja ikawa pastor. Sema amina. Sema amen. So every mark of your from your family that is targeting you, amen. Every mark that you have from your family that is making you a target, God will scatter them forever. Amen. I say God will scatter them. Amen. Any mark that you have given by demonic satanic connection, that any place you appear today, you appear today. See, you are missing the anointing. God had directed me to pray for you to reboost your grace. We have had a long session of prayer. Imagine kwa pa ilikuwa ya watu watatu. So we will pray for our grace. Sema amina. Because hiyo roho ya korokoro ilipo ikuta na tuiombe ndio Mungu afanye kitu. Maisha hii maisha ni maisha hii ni vita wasipendwa. Deuteronomy chapter number 2, 20 sorry verse number 1 and 2. Particularly verse number 2, it says, before you appear, go to the battlefield, number 1, let the priest stand and also speak to you. Amen. What it's speaking, it speaks to gain confidence, because there are times you lose the confidence. Listen to this. The Bible says, when you go out for what? Please, nasikia tu mimi peke yake. When you go, unajua ndio nimewambia, that demonic snare spirit must die from our midst. I said that demonic spirit of snail must die from your midst. Read it loudly. Let's go. Against what? Not against your friends. Not against what? Every battle brother, even the even if your brother, that young boy, comes around here in the office, you are his enemy in the natural. Because when you get more clients and he gets less clients, you feel bad. And even if he doesn't feel bad, he's your wife. Nani anajua wake wanakosaniaga wa ndugu ama? Nasema nani anajua wanaume wanakosanishoka mama Christian? Wanaume si wanakosanishoka na wanawake, si kweli? Eh? Sister yako akuje kwako. Ama wewe muende kwake. Alafu akifika kwake anawekea watoto wake blue band, anawekea jam, anawekea na sausage. Wako wanakula ngwashe. How do you feel? Unapiga makofi ni sawa tu. Hata kama unapiga makofi ni ya ukweli ama ni ujanja? Eh? I say ni ya ujanja ama ni ukweli? Kuna wana wa my cousins yanipatia akala. Sema akala. Ile ya wajaluo akala. Akala hii akanipatia nikavaa. Mama yake akamkuta amekanyaga chini, mimi nimevaa akala zake mwana. Nilitolewa kwa by fire, by power. And now we are same age. Born the same year, same age, sharing the same grandfather name. Akanitoa kwa lazima. Akasema wezi kubali, wewe unaika mtoto, akanyaga na hiyo miguu yako inakuwa kapancha. Jesus. Ni ukweli. Miguu yangu ilikuwa hivi mzendubi, ilikuliwa jiga ikaenda hivi, kaenda hivi. Rina anajifanya anasema ati ni uchafu. Kwako walikuwa wasafi sana. Kwenu mlikuwa wasafi sana. Kwetu. Nani akukuliwa jiga si hapo kuna bahati? Wewe sema ni uchafu. Asante Mama Gladys, sema utajiri. Sema utajiri. Si watu wa Murang'a wanasema ndio wamekuliwa ndutu sana ndio matajiri Kenya mzima. Who are the billionaires of Kenya? Who are the biggest billionaires in this country? Eh, mwangi ni wa hapa wenye wajakuliwa jigas. Kina Michuki, akina Maina Kamanda. Bwana Yesu asifiwe. Akanitoa hiyo vitu, nikaangalia hivi. Nikaenda nikauliza mama angu,
Kwa nini mimi hujaninunulia hii akala? Actually zilikuwa zinaitwa Otero. Si ndivyo kila siku hizo? Akala ni Kijaluo, Otero ni Kikisi. Hapa si Kisi, hapa ni kanisa. Anasema zinatengenezwa out of tire ya gari, and that's the truth. Eh? Wakale wanaita Kinyera, wakikuja wanaita nini? Kinyera. Whichever it was. Yaani hiyo ndio ilikuwa kitu ya nguvu sana, niliteswa nayo. Nikaenda nikatengeneza yangu ya mbao. Nikatengeneza mti vizuri, nikachukua hiyo kitu nikaiweka, nikaweka mshumari, nikatembea nayo. I was a very creative guy. Na nikaambia Mungu siku moja nitakaa na hiyo vitu na mimi nitatembea na viatu za kutosha. So enemies are everywhere. They are what? Everywhere. The Bible says when you are going out, you are going what? Number two, when you see they are in horses. Tell your neighbor they are in horses. Same as they are in horses. In other words, they are driving heavy cars. Heavy what? I said they are driving what? Heavy cars. They are in horses and chariots. And they are more numerous than you. One, do not be afraid. Reach up your hand and say, Lord, I will not be afraid. Say, I will not be afraid. If God on my side, I will not be afraid. Say, I will not be afraid. Say, I will not be afraid. I will not be afraid. Yes. Watu wanakujaga wananikuliaga baridi hapa. Hey, Lawrence. Kanisa naambia, hii yetu ndio ina. Juzi tumetoka mazishi. Ukaachwa na mwenye alitubeba. Sema kuachwa. Sema kuachwa. Kumbe anatoroka aende kukula. Aliona kama tuko maaslas. Tulienda mazishi. One of my bishop friend. Mbali sana. Kule kwa kina Kazinda, kina Kimu anakuwa. Mahali wanaitwa Murungaru. Najua kuna dunia na dunia ya pili. Tulienda Naivasha. Ndani kabisa. Mahali wanaitwa Murungaru. Network iko drama, napigia mami yako katikati ya watu wanazikana. Unajua mimi sijui kuenda karibu na kaburi. Unajua niliona kaburi kwetu mpaka nikawa staki. Hata nikiona watu wakipita karibu na kofi napitaka kuwasindikisha bara. I don't. Ni kabila gani ambayo yonagi? Ni wakale ndio wanagi. Hawanagi maiti bali ni hawape. Hawape nada wanazikanga watu wa wenyewe wanakuja kuambiwa mlichukua maiti ya wenyewe. Eh? Yeah. Wakale wana hiyo time ya mazishi. So mimi wako hapo katikati na watafuta na kawatafuta nikakosa. Kumbe ule mwenye tumeenda naye the gari tumeacha. Tumeacha akasema tuende na yeye. Mtu akishakwambia muende na yeye si mnaenda. My brother. Tukaa tunaanza kaambia mke wangu bara tukombane hapa tutembee mguu. Tuanze tujitie moyo. One angel. Mapasta wale nikiwa kijana Kisumu. Bishop Webure, Bishop Okech na Reverend Lorian. Walikuwa wanatoka na gari nyuma kubwa tu Epson. Wanambia Bishop, vipi? Kwani gari umeacha wapi? Nikamwambia nilikuwa na rafiki yako unamjua ameniacha bwana. Sasa natembea mguu. Akasema unajua 35 kilometers. Uko serious? The rest is history. Mwambie mwenzako the rest is history. Hakuna vitu mimi sionage dunia hii mzee Ndugi. I remain strong every day. I wake up every morning. No, see your lift. It was not a lift, it's an agreement. Oh, agreement to a child and answer. Covenant in your ear. Okay. It is very mutual. It's very mutual. There are things that you can never do. But you know what? It exposed a man that who he is. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anataka kukufunua, anakutafutia opportunity ndio akutoe nguo wazi. Unajua God can use one singular thing. One, mama. Tulipofika nao tumeshikwa hapo Naivasha stage total.
Your story ikakuja excess. You know what? You can hide some things, but you can never hide for long. Kuna kitu inasema mayofa kaniambia mambo mengine yanatendekaga ndio yafungue picha Mungu akuoneshage what is happening, because kuna vitu zinaweza fanyika zikajifunika, si unajua hivyo? Hata huduma, hata katika huduma hii, kwa mfano kama hapa hivi, wale tumekuwa hapa miaka wote tumeshinda kama Rangu, Rina, Dubi, Kideno, wale tumekuwa kina Steve. You know what we have gone through in this church 6 years down the line? The greatest conmen who comes around here, one not to enjoy hivi mpaka tunaonaga saa ingine tunasema watch, kuna harusi nilikuwa nataka kufunga, Steve na bibi yangu wakawa and that wedding, mimi nilikuwa na raha wewe, nikasema hey, marehemu mama huyu akakuja akaleta masufuria manini, kumbe tunafunganisha mulu ya moja conmen wa hali ya juu, tena nalamba mdomo mpaka unaona kama ni serious. Nikaenda nikaambia huyu amwandikie David. Sibu alikuwa amekataa from the word go. Nikaona huyu akwangi kiroho. So it's very funny. Let me look for spiritual guys who can be very spiritual. Kumbe mtu anaweza kuwa hana kiroho lakini Mungu anaweza kumzungumzia. Si Mungu alizungumzia Farao? Ama inakuwaje? Si Mungu aliongelea Farao kwamba njaa itakuja 7 years na ama akumuongelea? Ama by the way, Mungu aliongea ama kuongea? Wakakuwa very against saying na mkangu pastor, wacha haraka na hiyo harusi, wacha na huyu my sister kaenda kadabu mara kitake, leta magari. Actually they spend less, they spend what? Kuna vitu nimeona dunia hii nikiwa mdogo hivi kabla sijafika miaka 50, hey, nimeona maneno duniani, but Jehovah is amen, is ever in control. Sema is ever in control. Sema is ever in control. Lift up your right hand. Say, my Lord Jesus, my deliverance against my enemies shall not overcome me. He will never overtake me. Shall never overcome me. Shall never overtake me. In Jesus' name. Stand up on your feet. Praise and worship team, please give us two songs, three, and then we go straight. You know why we finish? Let's go for all of you. Thank you, Jesus. Simama kwa miguu yako, salimia jirani yako, toka kwa kiti, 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 toka kabisa, tembea tu, move from your chair, move from where you are, move out. Thank you Jesus. Salimia mtu. Salimia mtu. Jesus.